Elimu wameitaka serikali kuunda jopo kazi la kuchunguza kiini cha mioto shuleni na ghasia za wanafunzi. Baadhi ya viongozi na wazazi wanapendekeza kuwa Wizara ya Elimu ifunge shule kwa likizo fupi ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kupunguza msongo wa mawazo. Wizara ya Elimu ilitoa ilani kuwa hakuna mapumziko mafupi, wazazi kuwatembelea wanafunzi na shughuli ambazo sio za masomo katika muhula wa tatu ambapo mtihani wa kitaifa wa KCSE umeratibiwa kuanza mwezi ujao. Kuendelea kushuhudiwa kwa mikasa ya moto na fujo katika shule mbalimbali nchini kunaendelea kuatia tumbo joto washikadau mbalimbali. Muungano wa walimu wakuu wa shule za upili kaunti ya Makueni ukifichua kuwa zaidi ya shule 90 zimeathirika. Muungano huo unasema hali hiyo imechangiwa na mgomo wa walimu wa shule za upili uliositishwa juma lililopita. Wakati mwingine kukiwa na shida ya walimu wa shule secondary school na primary school, naomba serikali wasikizane mapema, tusikuje kuingia kwa mambo kama haya ambayo tumeingia. Tunauliza kama itawezekana ministry waende ndani waangalie ni nini, sababu ile mgomo saa hii imekuwa si ya kawaida, sababu shule moja haiwezi kuwa hiyo coordination. Kisumu, Mombasa, Western, Eastern imekuwa mingi sana, sababu tunaona ni kama kuna kitu ndani. Tuna huzuni sana wakati mashule zinachoma, kuna nyamaziwa hivyo, hatupati ripoti tukajua shida ilikuwa wapi ama ni nini ilifanyika. So tunaomba kama itawezekana serikali ichukue ripoti na watuambie. Viongozi wakiitaka serikali kuunda jopo kazi la kuchunguza kiini cha ghasia na moto shuleni ili kutatua swala hilo kabisa. Wanafunzi wengi mashule nyingi hapa Makueni tuko na mashule more than 20 wale ambao wamefungwa kwa sababu ya wanafunzi kutaka kuchoma mashule. Na mimi nauliza serikali kama inaweza panga mpango, the ministry kama inaweza panga mpango, watoto wapewe nafasi kwanza waende wa relax, hata kama ni siku tatu wa relax ndio warudi wakiwa sober, kwa sababu hatutaki kuendelea kupoteza wanafunzi, hatutaki kupoteza mashule, hatutaki kukua na hii mashida. Na pia serikali tunaiomba iunde kamati, kukua na task force iangalie what is the problem. We don't need to continue fighting this issue, but we need to know the cause of this issue. Wakati huu ambao vijana wamechamuka sana mashuleni, naomba walimu wakuu waweze kuwasikiza na ikiwezekana wapatie break kidogo ndio warudi wakiwa sawa. Hiyo break inawapatia kitu tunaita breather. They'll go relax and come back wakiwa sawa sawa. Hili jambo ambalo serikali tungependa ikaweze kuangalia kwa umakini ni kwa nini watoto wanachoma shule? Ni kwa nini kumekuwa na ukosefu wa nidhamu? Huku misukosuko ikiendelea kushuhudiwa katika shule nyingi humu nchini, kaunti ya Makueni ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa na misukosuko hii. Sasa washikadau wakitaka serikali kukaza kamba kuhakikisha inakabiliana na tatizo hili ambalo linatishia kizazi cha kesho. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni. Na mtazamaji, tunarejelea